Vipi hali, hujambo na karibu kwenye Planet Kenya World News ambao ni channel namba moja kwa kuletea habari. Jambo ambalo limeweza kutokea la kushtua zaidi pale katika Royal Media Services, kama ambavyo ameweza kuposti bwana Mashari ambaye ni CEO wa Royal Media Services, ameweza kuconfirm kwamba ameweza kumpoteza mtangazaji mmoja for vocal presenter Citizen TV Sun News Breaking News Live. Bari hii hata hivi imeweza kuangazia na kuzua joto ama tumbo joto katika taifa la Kenya, ambapo hata Rais William Samoei Ruto amelazimika kuzungumzia jambo hili ambalo limeweza kutokea. Mtazamaji, ungana nami kwenye Planet Kenya World News kwa kuweza kusubscribe na kuturn on notification bell ili uzidi kupokea na kupata taarifa zote ambazo nimekuandalia siku hii ya leo. Kumbuka pia kutoa maoni yako kuhusu habari hii kwenye comment section, ambapo nitakuwa nikikuletea ujumbe.